kuhusu kuhusu hii haso nafani. Njiwe kama umeisikia? Nimesikia hizo vitu hata zisaidia, zina maana fana haso nafani, fana heka fani. Hasa vitu wanakupea 500, 500 na kusaidia na nini? Ukisema hazina maana, unamaanisha nini? Sasa 500, kama wananipea 500, 500 ni nyama, hata ifiki kilo, hey. Na gorogora ifiki. Mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Njuguna Muluya. Na hapa tuko katika kaunti ya Busia. Na tumekuja kuona maoni ya wananchi kuhusiana na hii hustle fund. Wacha tuweze kuwauliza wananchi hii hustle fund inawasaidia kivipi. Haya mpenzi mtazamaji, tumefika, wacha tukaweze kusikia maoni ya hawa wananchi. Vipi? Niko poa. Unaitwa nani? Ongeje nyingi mekuleta. Heda. Asa mimi nimekuwa nikitembea nikiuliza wananchi. Sijui kama umesikia hii hazina ya hustle fund. Bila shaka nimesikia. Hii hustle fund kama mwananchi, kama wewe hustler, imekusaidia kivipi? Mimi haijanisaidia hata. Haijakusaidia. Yeah. Na maana bado hujachukua au? Nimechukua. Lakini umeshalipa fuliza. Umeshalipa fuliza. Na si nilisikia hasa na mwenyewe Bwana Ruto ni surprise akisema kuwa kichukua hasa la fan hautakata fuliza yezi kata. Sasa hilo ndo sijui. Hilo ndo sijui. Da, wapenzi watazamaji, hayo ni maoni yake. Nipe maoni yako kwenye comment section. Yake. Vipi? Waitwa nani? Sitaka kujua, si lazima ujue. Mimi kwa majina naitwa Njuguna Muluya. Na nimekuwa nikitembea kusikia maoni ya wananchi kuhusu hii hustle fund. Sijui kama umeisikia? Nimesikia hizo vitu hata zisaidia, zina maana fana hustle fund, fana heka fund. Sasa vitu wanakupea 500, 500 na kusaidia na nini? Ukisema hazina maana, unamaanisha nini? Sasa 500, kama wananipea 500, 500 ni nyama, hata ifiki kilo, hey. Na gorogora ifiki. So walisema kuwa ukipata hiyo mkopo, ukaweza kufungua biashara kidogo kidogo mpaka utafika labda uchukue 1,050. Sasa nifungua biashara gani? Hata hiyo kufungua biashara kuhusu mbambo. Hey, dawa, penzi watazamaji, haya ni maoni yake. Nipa maoni yako kwenye comment section. Engineer mwenyewe vipi? Vipi sana. Waitwa nani? Naitwa Mzee Kagwera. Ah, naona una unaunda hapa. Wewe ndio engineer wa mta. Fanya kazi ya Tanzania. Tanzania. Uganda. Sasa kwa Morocco. Na Mosharoti. Mosharoti. Shukrani sana. Sasa mzee, mimi nilikuwa natembea nikisikia maoni ya wananchi kuhusu hii hustle fund. Sijui kama umeisikia ambaye bwana rais amezindua hapo majuzi. Eh, nilisikia hata nilisoma kwa paper. Nilisoma kwa paper news. Yeah. Oh, spy. Maoni yako ni yapi hiyo hustle fund? Sijui kama ushachukua au vipi? Inasaidia sana. Inasaidia sana. Kama wewe engineer, imekusaidia kivipi kuongeza hii biashara yako? Anajua hata macho yangu ilikuwa ifanye mshoro, lakini napata na kula na sasa macho inaanza kufanya. Na kwa hivyo hasa nafanya kwa kimekusaidia sana. Macho yanaona. Na maanisha umekula hiyo pesa ilikuwa ya biashara, wao wasema kuwa hiyo pesa imekusaidia huko, unaona umekula sana, sasa unasikia mzuri. Oh, biashara. Biashara, unajua hii biashara ile biashara ya sigalame. Biashara sigalame, mbona sikuelewi engineer? Yaani unajua sigalame hii kununua pale mayai na unauza huko. Mayai. Sasa kama hiyo umepata mkopo pesa ngapi? Yote tu. Hey, da, yote. Yaani exactly pesa ngapi yani? 100, 200, 1,000, 1,050. Nimepata kwanza 500. Nikachukua mayai kreti moja. Nauza hapo, wateja wakikuja wanakula na mimi napata pesa nyingi. Napata pesa mingi. Kwa hivyo hustle fund imekusaidia kama hustler. Hiyo ni mzuri zaidi. Shukrani mpenzi mtazamaji, huyo hustle fund imemsaidia, amefungua. Yaani tuseme yaani kwenu hustle kweli. Bwana Rais pia alianza na biashara ya kuku, unaona umeanza na mayai. Naona pia na kuombea pia kaweza kufaulu. Uwe president 2027. Hata niko nafanya sasa kuanza kuuza vichwa. Vichwa ya so, kama burukenge hivi. Hey, da. Sasa mpenzi mtazamaji, haya ni maoni ya engineer. Nipe maoni yako katika comment section.